Nadhani mimi nilikuwa wa kwanza kuona rais wetu wa sasa anachorewa. Na wakati nilianza hii vita, nilianza mapema 2017. Na nikasema kuna mpango wa mheshimiwa rais wa sasa awekwe kando. Na yale niliyasema, tulikuwa pale PCA Church Ridgeways, yalikuja kutendeka. Wakasema huyu Sonko si mwaminifu, huyu Sonko si mtu wa kufanya siri na yeye. But kuna siri si ya kunyamazia, kwa sababu ukiwa loyal mahali lazima uendelee na hiyo loyalty mpaka mwisho. Kama mtu alikusaidia kuwa rais 2013, wewe peke yako usingeweza. Akakusaidia tena kuwa rais 2017. Ilipofika 2022, time ya 2017 ilipoisha kukaribia 2022, yote mliona yale yaliyofanyika. Wengine wetu sisi tulisaidia pia serikali 2013, 2017, tukaitwa materrorist. Tukaitwa wezi. Mliona mheshimiwa deputy president akaunti zake zikafungwa. Kina Duale, kina Kimani Chungwa, kina Ndindi Nyoro, kina kila mtu, Markomen, wakateswa, wakafukuzwa kwa uongozi wa Senate. Mimi nikafukuzwa kwa uongozi ambao Mwenyezi Mungu alinipatia na wananchi. Kwa hivyo uchungu lazima ututoke. Sisi tumemsamea rais aliyeondoka, Mwenyezi Mungu ampatie maisha marefu.